kuendesha wilbaro masiku tatu. Ukienda nyumbani, upapase papase bibi, umshike shike. Atakuuliza, jamani unanishika ama unanikanyaga. Uyu jamaa angepiga bibi yae. Tungekuwa na constituencies tatu hapa Dagoretti South, si ndio kweli? Kungekuwa na Dagoretti North, tungekuwa na Dagoretti South, na tungekuwa na Dagoretti Rural. Na tungekuwa na hizo constituencies tatu, kungekuwa na pesa mingi hapa. Tungekuwa na pesa mingi, inamaanisha mashule mingi zingejengwa, walimu wengi wangeajiriwa, vijana na wamama wengi wangefanya kazi kwa hizo shule. Kungekuwa na pesa mingi, mahospitali mingi zingejengwa. Kuna mtoto hapa Dagoretti South ambaye angekufa kwa sababu hospitali ingejengwa hapa, si ndivyo? Kuna mtoto hapa Dagoretti South ambaye angeenda shule kama shule zingejengwa hapa, si ndivyo? Kwa hivyo nawasihi, nawaomba wana Dagoretti South kwa unyenyekevu niwaelezee ni baba, kwa sababu kama kuna tabu ana jawabu la ajabu kwa adabu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Sasa nichukue nafasi kukaribisha chairman wa ODM Mheshimiwa George Aladwa ambaye pia ni captain wetu hapa. Wacha nione kwa hewa, wacha nione kwa hewa. Yetu message ni moja. Tarehe 8 mwezi wa tarehe 9 mwezi wa 8 rais wa 5 wa Kenya ni injinia Raila Amolo Odinga. Nataka kuona kwa mikono. Nataka kuona kwa mikono. Nataka kuona kwa mikono. Hii ni timu Nairobi na tunajua Ruto kwa Nairobi. Nataka ajue sisi pia tuko Nairobi na Nairobi ni baba na Nairobi ni Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta.